Dakika moja kufanya ni useme maneno ya mabati, mabati inakua hiko. Utasema mengine vile amekuambia. Wana California, happy Sabbath. Happy day. Tusalimiane kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Hapa ndio California. Unajua wakati nilipigiwa simu nikaambiwa nikuje California, nilipigiwa simu asubuhi nikaambiwa nataka kutuma California. Alafu hiyo simu ikakatika. Mimi nikaenda nikatafuta passport haraka sana. Nikijua naenda United States. So baadaye wakati napigiwa simu naambiwa nataka kutuma na mabati 500 uchukue kanisa ya California. Nikashindwa. Nitabeba mabati kutoka hapa Kenya hadi United States. Nikaambiwa hapana, California iko na Nakuru. Nimefika California sijafika? Nimefika. Mko na furaha? Yeah. Kwanza vile tumefika hapa niwaletee salamu za Matiang'i. Msalimie kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Mmefurahia? Yeah. Aliniambia alikuwa amekuja hapa akajumuika na nyinyi. Akawasaidia, akaweka mkono katika kwa ujenzi wa hii kanisa. Sasa akasema hivi. Walete mabati 500. Mnasemaje kwa Mungu? Akasema tena Mheshimiwa Arama alimpigia akamwambia hata kama amepeana mabati bado kuna shida because the roof has not been done. Akasema anatumia Mheshimiwa Arama shilingi 1,100. Amen. Amen. Alafu akaniambia nyinyi wa Kristo wa California niwaambie maombi yenu ndio yamefanya yeye ameweza kusimama katika ile kazi ya kulinda usalama wa nchi. Ameniambia niwashukuru sana na tena ameniomba nyinyi wana California mumweke kwa maombi kwa sababu ile kazi ni kazi ngumu sana. Mtamweka kwa maombi? Mtamweka kwa maombi? Alafu akaniambia yeye urafiki wake na Mheshimiwa Arama umekuwa urafiki wa dhati sana. Na akaniambia nikipata watu wa California niwaambie huyu muungwana anaitwa Arama mumshikilie sana. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Nionyeshe kwa mkono, kwa mkono, aone mtashikilia Arama kabisa tarehe 9 mwezi wa 8. Asante. Na mimi naitwa Brian Mamboleo. Vile nimetumwa hapa na mimi naomba wana California, mimi ni kijana mdogo, mniombe na mimi Mungu endelee kuninemeshea zile neema kubwa kubwa na ndogo ndogo nikuje kuwa kama mjumbe Mheshimiwa Arama. Kweli si kweli? Asante, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana Brian, Mungu akubariki.